mkazi wa wapi? Micheweni Sumba mjini. Ulikuwemo kwenye gari hii? Nilikuwa mimi. Mlikuwa mnatoka wapi kwenda wapi? Kutoka Chake kwenda Micheweni. Mlipofika eneo gani mkapata ajali? Mlipofika ni wapi hapo kwenye mpindo hapo gari ilikatika springi ikajiloki sukani ikaingia bondeni. Ulijuaje kama ni springi? Nasikia mimi nilikatika. Ulikuwa mbele au nyuma? Nilikuwa mbele. Takriban mlikuwa abiria wangapi wastani? Hapungua kama 45. Na labda mwendo ulikuwaje? Mwendo kawaida. Labda kabla tukio hili mlipishana na gari katika eneo hili? Hapana. Isipokuwa ni ajali. Na labda kwa ulivyoona kuna watu wameumia sana kiasi? Wanachubuka mingi. Hakuna labda ambaye yule muona kwamba labda amehatarishia maisha. Shukrani. Jina langu ni Kombo Marihamadi, natoka Wingwi kumhe kujaza. Kufika mbele kidogo kuna kitu kilialika. Tukifikiria pengine kagonga kitu. Muda si mkubwa tukaona tayari pengine msingini tu na kupata ajali kama hii inatokea hapa tunaiona. Na labda ajali hii unadhani sababishwa na nini hasa kama abiria? Kwa wenyewe wanatuambia kuna kitu kilikatika kwa sababu si hatuwajuzi wa gari. Wanatuambia kuna kitu kimekatika. Kuna wengine wanasema pia mwendo ulikuwa kasi, hebu nazungumzaje? Mwendo haikuwa mkubwa. Mwendo ulikuwa size tu ya gari. Lakini mwendo ulikuwa ni size tu, si mkubwa. Na wakati mliposikia kitu kilialika mlitaharuki kiasi gani nyinyi? Kwa sababu kwanza hawakusikia wote. Tulifikiria pengine kagonga kitu kama pengine kuni ama kuku, lakini hakuna netaharuki. Tulijua ni kawaida tu kuna kitu kagonga kama mara moja. Na eneo hili linaonekana lina mpindo, lakini mbele labda kulikuwa na chombo kingine ndio maana mkaingia mabondeni huko. Mbele sikatujaona gari kwa sababu si kati ya gari kuanza kuingia msingini, hatujaangalia kingine. Kila mmoja alikuwa anaangalia kitu anachokuwa na wengine na watoto. Sababu kama mimi na kijana wale pale sijawahi kuangalia kwingine, lazima naangalia kijana wangu vipi. Na ilipotokezea kuna watu labda waliwahi kuchupa? Hamna ile chupa mpaka imefika chini, kila mmoja anataka mlango, lakini baada kushafika gari shafika chini. Huko tumeona kwamba gari ilikuwa maringi juu. Labda kwa haraka uliona watu ambao waliumia sana? Kwa haraka sijaona watu wanaumia sana. Isipokuwa tu maumivu ya kawaida kwa sababu kama mimi sasa hivi hapa nilipo. Nakaa kama roboti. Nikizunguruka hivi nizunguruke wote, nikizunguruka hivi nizunguruke wote. Pole sana. Asante sana. Labda utoa wako ni upi sasa kwa madereva katika kuzifanyia service gari zao? Mimi napata kusema kama ni ajali tu Mungu kashaipanga, sawa. Hata iwe mzima iwe mpya. Kufanya service ni vizuri. Lakini ndio hali kama hivi. Mungu akishapanga ajali, sababu gari inatoka leo dukani ikifika njiani inapata ajali. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu.